niliposaga shule chekechea, maana nimekosa hoja kujitetea. Inanikunja inanipenda. Nimekuja kushukuru kwa wema uliofanya kwa mume wangu. Hata hivyo nilishaanza kuchukia kwa sababu ya kitendo ulichokifanya juzi. Kiukweli sikufurahishwa nacho, lakini nimeshakusamehe kwa sababu naelewa hiyo ndio hulka yenu nyewe wanaume. Kuna muda miemko inawazidi mpaka inawapelekea kuwa hivyo, lakini mimi nimeshafresh yote. Nimekusamehe na pia naomba nisamehe nilipokosea, na kingine nimekuja kukuomba tutakuwa tunalipa kidogo kidogo kwa sababu pesa wale wazima ni nyingi mno na uchumi wetu kwa sasa hivi hauko sawa. Ukizingatia juzi tu tumetoka kwenye matatizo. Kwa tulikopa kopa hela. Naomba tuvumilie tu babangu. Tutakulipa hela yako yote. Jamani, kiukweli tushachoka kutibu UTI kila siku. Vyoo vichafu vinanuka, yani kwenye zamu zenu hata mfanyi usafi. Yani sijui mna tabia gani. Mwanamke unaendaje na kikopo kwenye choo, yani unaonaje yani? Unajitawaza hata ukatakata kweli? We koma we, unazani hatukujui. Wakati wewe ndo wa kwanza kutupa vipedi vyako chooni mpaka choo kinaziba. Kipepeo unadanganya? Wala hata udanganyi. Wakati yeye ndo anayeongoza kutokuingia na maji chooni Mwanaizaya wewe. Sijui upoje. Hebu subirini kwanza jamani. Na ndio maana tupo hapa tunajadili hilo. Habari zenu? Salama, shikamoo. Marhaba. Mima. Samahani nakuomba kidogo. Jamani, we mzee, huoni kama mimi hapa nipo kwenye kikao? Sawa mpenzi wangu, uko kwenye kikao, lakini na mimi na muhimu na wewe. Wewe, hebu endelea. Mima, kwa heshima, hebu msikilize mzee. Msikilize, kuhusu haya mambo ya kikao sisi tuko hapa, tutakufikishia. Wala usiwaze. Usijali. Kawaida sana. Baada ya mume wako kuniambia hilo tatizo, niliamua kujitolea. Kwa kuwa niliona tatizo linakuface moja kwa moja. Japokuwa yeye anajua kwamba nimemkopesha, lakini binafsi najua kwamba nimetoa kwa ajili yako. Kwa hiyo ondoa pressure. Jamani, kwa nini unafanya yote hayo? Unajua pesa unazotoa ni nyingi mno na sijui nitakulipaje.